Ukiweza kupita kwenye ukurasa wake msanii Diamond Platinumz utaweza kupatana na hii video ambayo ameweza kuipandisha kwenye ukurasa wake, ikiweza kumuonesha akiingia ndani ya private jet. Na pia ukiweza kuangalia vyema utaweza kupata kwamba pia pilo ambazo ziko ndani ya ile private jet ambayo msanii Diamond Platinumz ameweza kusafiri nayo zimeweza kuandikwa jina lake msanii Diamond Platinumz. Baada ya yeye kuweza kupandisha hii video, aliweza kuandika hivi: always on the move. Na ukiweza kupita pale kwenye comment section, watu wengi wameweza kujitokeza na kutoa maoni yao tofauti. Mmoja ameweza kusema Simba kanunua private jet na hajapost. Mwingine akaweza kusema king of the jungle. Mwingine akaweza kusema sasa si utamaliza hela, si bora ungenunua yako tu, kawadai wale wala kutapeli. Utaweza kufahamu kwamba pia msanii Diamond Platinumz kipindi kiko hapo nyuma aliweza kufunguka kwamba kuna watu ambao waliweza kumtapeli akitaka kununua private jet ya kwake.